Jambo mtazamaji, natumai mko salama. Karibu katika somo letu la leo, Kiswahili kidato cha tatu, kipindi cha 20. Naangalia sarufi ambayo tunasoma kuhusu za intensi za Kiswahili. Mimi ni mwalimu wenu Sara Wamaitha, karibuni tena. Mwanzo tuanze na lengo la somo letu ama shabaha, kwamba kufikia mwisho wa kipindi mwanafunzi aweze moja kutambua muundo wa sentensi za Kiswahili. Pili, kufikia mwisho wa kipindi mwanafunzi aweze kutunga sentensi sahihi. Sentensi za Kiswahili. Katika muundo wa sentensi, vipengele vinavyozingatiwa wakati wa uchanganuzi wa nomino, vivumishi, kitenzi, kielezi, kiwakilishi, kiunganishi, kihusishi na kihisishi. Pili, inaweza kuchanganuliwa kwa kuzingatia uamilifu wa sentensi. Vipengele vya kiuamilifu vinavyozingatiwa hapa ni kiima, kiarifu na shamirisho. Tuende kwa muundo sentensi za Kiswahili, miundo ya kikundi nomino. Kwanza na miundo ya kikundi nomino. Hii ni sehemu ya sentensi iliyo na nomino pekee au kiwakilishi pamoja na nomino mengine yanayohusiana na nomino au kiwakilishi hicho. Ni sehemu ya sentensi iliyo na nomino pekee au kiwakilishi pamoja na maneno mengine yanayohusiana na nomino au kiwakilishi hicho. Mfano, ndege anajenga kiota. Neno ndege ni nomino. Kwa hivyo katika sentensi yetu, ndege katika sentensi ndicho kikundi nomino. Hicho ni changu. Hicho ni changu. Hicho katika sentensi yetu ni kiwakilishi. Kitakuwa ni sehemu ya kikundi nomino katika sentensi yetu. Uzi na sindano huhitajika. Uzi na sindano huhitajika. Uzi na sindano ni uzi ni nomino. Sindano ni nomino. Kwa hivyo sehemu ya uzi na sindano nicho kikundi nomino. Sentensi ndefu zaidi haikubaliwi. Sentensi ndefu zaidi haikubaliwi. Sehemu ya kikundi nomino katika sentensi yetu ni sentensi ndefu zaidi. Nguo yangu nyeusi imeraruka. Nguo yangu nyeusi imeraruka. Nguo yangu nyeusi ndio sehemu ya kikundi nomino. Ndio katika miundo ya kikundi tenzi. Miundo ya kikundi tenzi ni sehemu ya sentensi inayoeleza kinachotendeka. Inaeleza kinachotendeka. Sehemu hii inaweza kuwa kitenzi pekee, inaweza kuwa vitenzi viwili, inaweza kuwa kitenzi na kikundi nomino au kitenzi na kielezi. Inaweza kuwa kitenzi pekee, pia inaweza kuwa vitenzi viwili, pia inaweza kuwa kitenzi na kikundi nomino au kitenzi na kielezi. Mfano katika sentensi. Mashindano yameandaliwa. Mashindano yameandaliwa. Yameandaliwa katika sentensi yetu ndio sehemu ya kikundi tenzi. Yameandaliwa ni kitenzi. Sentensi nyingine, gari limepita kasi sana. Gari limepita kasi sana. Limepita kasi sana ndio sehemu ya kikundi tenzi, makundi tenzi. Wanakijiji watahudhuria mkutano. Wanakijiji watahudhuria mkutano. Watahudhuria mkutano ndio sehemu ya kundi tenzi katika sentensi yetu. Samahani, katika mfano wa nne umechanganuliwa vibaya. Vilima vile vinavutia. Vinavutia ndio sehemu ya kikundi tenzi katika sentensi yetu. Tende kwa kipengele cha shamirisho. Pia sentensi yaweza kuchanganuliwa kwa kipengele kama shamirisho. Shamirisho ni nini? Huwa ni sehemu ya sentensi inayoonyesha kinachoadhiriwa na nomino. Huwa ni sehemu ya sentensi inayoonyesha kinachoadhiriwa na nomino na huja baada ya kitenzi kikuu. Kinaweza kuwa kitendo au kitendewa. Kuna aina tatu za shamirisho. Kuna shamirisho kipozi, kuna kitondo, kuna ala au
kitumizi. Tuanze na kipozi. Kipozi ni jina la mtu au kitu kinachopokea athari za kitenzi moja kwa moja. Pia huitwa yambo au mtendwa. Mfano katika sentensi. Mama Amina anapika chai. Chai ndio kitu kinachopokea athari moja kwa moja. Kwa hivyo chai ndicho kipozi. Mkulima analima konde. Konde ndicho kitu kinachopokea athari moja kwa moja. Kwa hivyo konde ndio kipozi, shamisho kipozi katika sentensi yetu. Tende kwa kitondo, shamisho kitondo. Ni jina la kitu au mtu anayepokezwa athari za kitenzi kupitia kwa kipozi. Huitwa yambiwa au mtendewa. Mfano katika sentensi. Mvua iliwanyea wasafiri chomboni. Mvua iliwanyea wasafiri chomboni. Wasafiri ndio wanaotendewa, wanapokea athari. Hivyo wasafiri katika sentensi yetu ndio shamilisho kitondo. Mkalimani aliwatafsiria wageni habari. Wageni ndio wanaopokewa ama watendewa, wanaopokea athari za kitendo. Kwa hivyo ndio kitondo, shamilisho kitondo. Tuende kwa ala au kitumizi. Ni jina la kitu au chombo kinachosaidia kufanyika kwa kitenzi. Ni chombo au jina la kitu kinachosaidia kufanyika kwa kitenzi. Mfano, amekata mboga kwa kisu. Kisu ndicho ala, kwa sababu ndicho kinachosaidia kufanya kitendo. Amebeba asali mkobani, wapi? Nini kinachosaidia kubeba asali? Ni mkoba. Huko mkobani ndio ala. Walichora picha kwa penseli. Nini kinasaidia kufanya kuchora? Ni penseli. Kwa hivyo hapa ala yetu ni penseli. Kwa hivyo kufikia, tena tuangalie chagizo. Chagizo ni kipengele kingine. Ni neno au maneno yanayochukua nafasi ya kielezi au yanafanya kazi ya kielezi katika sentensi. Mifano, alifanya kazi yake ovyo ovyo. Ovyo ovyo ndio sehemu ya chagizo. Gari lake, gari la mashindano huenda kasi sana. Kasi sana ndio sehemu ya chagizo. Inachukua nafasi ya kielezi. Baba aliamka alfajiri na mapema. Alfajiri na mapema inachukua nafasi ya kielezi. Kwa hivyo alfajiri na mapema ndio sehemu ya chagizo. Kwa kufikia hapo, tumeangalia miundo ya kundinomino, miundo ya kitenzi, tukaangalia shamirisho, aina za shamirisho, tukaangalia pia chagizo. Natumai tunaweza kufanya zoezi lifuatalo. Onyesha kikundinomino na kikunditenzi katika sentensi zifuatazo. Swali la sentensi ya kwanza, misimu ihifadhiwe vizuri. Ya pili, atakesha akilinda. Ya tatu, rununu yetu ndogo inapendeza. Kwa marejeleo zaidi kuhusu sentensi, waweza kurejelea kitabu cha Kiswahili Kitukuzwe, kitabu cha mwanafunzi, KLB, kidato cha tatu, toleo la nne. Iwapo una swali, maoni, mapendekezo lolote, waweza kutumia ujumbe kwenye nambari iliyoko kwenye runinga, vile vile unaweza paza kwenye mtandao Elimu TV. Shukran kwa kujiunga nasi.